Na ndani ya studio moja kwa moja tuko na mgeni hapa, Julius Peter Limo, yeye ni diwani wa kata ya Kimanga. Karibu sana Bwana Limo. Salim. Soge mbele kidogo tukusikie vizuri. Asante sana Salim. Wanasemaje Kimanga? Kimanga safi. Safi kabisa. Kimanga safi, karibu sana Kimanga. Asante sana. Yes. Tumeona siku 100 za Rais Samia. Kitu gani kimetokea katika kata yenu? Ndugu yangu Salim Kikeke, ni wetu mkweli kabisa. Siku 100 za Mama Samia madarakani kata ya Kimanga, kweli tuna furaha kubwa sana. Kwa sababu kuna vitu ambavyo wananchi wa kata ya Kimanga kwa muda mrefu sana walikuwa ni kilio chao. Yeah. Kuweza kupata, lakini kwa changamoto kubwa sana, lakini kutokana na ahadi za Mama Samia zile, kwa kweli tumeona mambo yametokea. Vitu kama nini? Kwa kwenye upande wa afya. Afya, Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuachia fedha kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ya Kimanga ambao tumeanza kujengwa. Tumesubiri kwa zaidi ya miaka 15 zahanati hiyo, lakini Mama Samia kwa kipindi hicho cha siku 100 ameachia fedha kiasi cha milioni 231 tuzo ujenzi wa kituo cha afya. Kwa kimeshaanza kujengwa. Tunategemea kukimaliza mwezi wa 5. Ndani ya miezi 2-3 kikamilike, tutatoa huduma kwa wananchi wa Kimanga. Okay, na kwa upande wa afya kwa kweli hapo tuna furaha kubwa sana. Lakini kwa upande wa elimu, Mama yetu Samia Suluhu Hassan ameachia fedha za kutosha. Elimu ya sekondari ameachia zaidi ya bilioni 1.5 kwa ajili ya kumalizia madarasa 200 ya wanafunzi wa shule ya msingi ya sekondari Kimanga, ambapo wanafunzi walikuwa na uhaba mkubwa wa madarasa. Lakini vile vile matundu ya vyoo, matundu 45 yameweza kupata fedha kuweza kujengwa, lakini tupata fedha vile vile kwa ajili ya ujenzi wa maabara 2 za kisasa za science kwa wanafunzi wa shule ya Kimanga. Kwa hiyo haya ni mambo yote ambayo ndio fedha zimetoka fedha. Kuna kitu chochote ambacho kimekamilika ndani ya siku 100? Yes. Na siku 100 tumekamilisha ujenzi wa madaraja mawili makubwa ya Kaveso na Mzava, ambayo na connect kata yetu ya Kimanga na kata ya Kaveso. Ile imesumbua sana muda mrefu sana. Kwa daraja limekamilika kivuko na watu wanapita sasa hivi. Okay. Tukibaki kwenye elimu, nikitizama takwimu zangu hapa, kata ya Kimanga ni miongoni wa kata ambazo zinaonyesha kwamba inapokuja kwenye ufaulu, zaidi ya 70% ya wanafunzi waliofanya mtihani kidato cha 4 na cha pili hawakufanya vizuri sana ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Kitu gani hasa kimetokea? Sahihi kabisa Salim. Changamoto kubwa sana kwenye ufaulu wa shule yetu ya Kimanga ya sekondari ni kwanza ni mrundikano mkubwa sana wa wanafunzi. Madarasa hayatoshi, unakuta darasa moja la wanafunzi wengi, walimu wanashindwa kufunza wanafunzi kwa urahisi. Lakini vile vile kuna vitu vingine vingi sana. Tukiangalia kuna upande wa wanafunzi wanakuwa hawana nidhamu nzuri. Upande wa wazazi bado kata ya Kimanga, wazazi wa Kimanga hawana mwamko mzuri wa elimu. Hawasimamii kufuatilia wanafunzi. Wakishamwachia mwanafunzi, wanamwachia mwalimu jukumu lote la elimu ya mtoto. Lakini elimu ya mtoto ni jumuishi, kwamba mzazi, walimu, serikali kwa pamoja. Lakini Kimanga wazazi kidogo wanawaachia sana serikali na wazazi na walimu. Na nyinyi sasa viongozi mnafanya nini? Umeniambia kuhusiana na swala la madarasa, kuhusiana na hiyo wazazi kutokuelewa, tunafanyaje kubadilisha hili jambo? Katika kubadilisha hili, kwanza tumeweza kuweka vikao vya wazazi ambao ni wazazi na wanafunzi na walimu. Tumekaa na serikali tukakubaliana. Hii ni kutokana na swala la utamaduni au nini? Utamaduni wa upande wa wazazi kutokuelewa umuhimu wa elimu. Nadhani ni basi falsafa zao tu, walimu, wanafunzi, wazazi wa kule bado hawana mwamko huo. Kwa hiyo mmezungumza nao, wanasemaje sasa? Wazazi wanakubali kutoa ushirikiano. Hasa cha kwanza kabisa ni upande wa chakula. Unajua wanafunzi wanaenda shuleni, wanasoma kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kula kitu. Hawezi wakasikilizana walimu wao. Kwa tumeweka utaratibu mzuri kwamba lazima kila mzazi hakikisha kwamba anachangia chakula cha mtoto wake. Shilingi 1000 kwa siku. Shilingi 1000 kwa siku kwa ajili ya chakula cha mtoto. Hizo sasa wanampa nani hizo fedha? Kuna kamati tumeunda. Kuna kamati ya chakula ambazo fedha zinabidi ziende kwa kamati ya chakula. Baada hapo kamati ile itaandaa chakula kwa ajili ya wanafunzi. Na swala la madarasa? Madarasa ndo kama nilivyosema, Mama Samia ametoa fedha zaidi ya bilioni 1.5 na madarasa hayo 20 kwa level ya ghorofa yakaanza kukamilika mwezi wa 5. Madarasa 20. Kwa hiyo tukamilika pale, wanafunzi watapata madarasa ya kutosha na tuongeza ufaulu kwa watoto wetu.
Kata Kimanga iko mjini bwana. Yes. Na mjini tunajua jiji la Dar es Salaam sasa hivi tunakwenda karibu watu milioni 10, lakini sasa kuna wajasiriamali wadogo katika hiki kipindi cha siku 100. Wajasiriamali hawa wadogo wakina mama wafanya biashara ndogo wao wameweza kufikiwa vipi sasa hivi? Sahihi kabisa. Salim. Na hiyo katika ni kipaumbele changu mimi kikubwa sana upande wa kuwaletea maendeleo wananchi wa Kata Kimanga kwenye upande wa ujasiriamali. Upande wa vijana, kina mama na walemavu. Kuna hizi fedha 10% za serikali. Hizi ni fedha ambazo ni kichocheo kikubwa sana cha maendeleo. Lakini hapo mwanzo changamoto ilikuwa ni kubwa sana kwamba ilikuwa kuna urasimu wa kufikia zile fedha, lakini fedha zikifika kuna changamoto ya usimamizi. Kunakuwa wanaachiwa tu fedha, watu wana zile fedha wanatumia vibaya, hazirudi zifanya nini. Kwa hiyo tukawasamia akaona hii hapana. Sasa hivi rudi kwa mfumo rasmi wa kibenki. Hata ule mfumo sasa hivi tunachakata kuweka mchakato wa kujua sasa ni watu gani wanufaike nao na kwa mfumo gani ambao utakuwa ni rahisi. Sasa unapata fedha kwa mfumo ule na unafuatiliwa kujua unafanya kitu gani. Kwa upande wa Kimanga sisi tumeamua tutenge eneo ambalo ni Kimanga mpya economic zone. Okay. Pale lengo letu tunataka tufungue miradi kimkakati ya vijana. Labda tuseme kwa mfano watu wa seremala wanakuwa pale, tunawapatia mitaji, wanafanya pale watanza fani chacha, tuna vitu tunauza. Tunauza watu wa Kimanga na nje ya Kimanga. Hao watu wa garage, mafundi wale wana vifaa wana nini, tunafunga pale garage yao pale. Kwa kuna eneo mmetenga sehemu gani? Lipo Kimanga pale. Kimanga stand pale upande wa pili kuna eneo liko la umma pale. Tutatutumia eneo kwa ajili ya shughuli. Hamjaanza bado? Bado hujaanza bado, lakini ni mipango mikakati hiyo, lakini ndani ya usimamizi wangu, uongozi wangu kwa nimelisimamia na kufungua ile pale. Sasa kupitia hizo fedha za serikali tutazitumia kuweza kufungua hiyo economic zone kwa upande wa Kimanga. Inapokuja kwenye hii mikopo ya 10%, vijana, wanawake pamoja na watu wenye mahitaji maalum, mara nyingi huwa hawana uelewa kwamba hizi fedha zipo, mara nyingi hawajui wapitie wapi waweze kuzipata. Mnawafikiaje na kuhakikisha kwamba wanazipata hizi fedha badala zikakaa zikapotelea kimya somewhere? Sahihi Salim. Hiyo ni changamoto kubwa sana, kwamba uelewa, ufahamu wa wale walengwa, upatikanaji wake, mchakato ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama kata tumejipanga kuweza kutoa elimu kwa wananchi wetu wa Kata Kimanga, wale hasa vijana na vikundi ambavyo tayari tumeshaanza kujipanga kwa ajili ya kujiandaa kupata mikopo, kuweza kuwapa semina ya jinsi gani ya kupata hizo fedha, nini kinahitajika na usimamizi vile wa fedha hizo. Kwa hiyo tunataka tuweke mazingira ambayo zile fedha sasa zinakuja hasi tu kwa ajili ya kuja kupewa kufanya biashara, lakini usimamizi wa zile fedha, watu waweze kupewa elimu ya usimamizi wa fedha day by day. Kuna watu hapo kwa ajili ya kusimamia wale watu. Kwa huo mkakati upo kabisa. Yes. Hamjaanza bado pia? Hatujaanza, lakini ni mpango mkakati ambao ndani ya siku hizi mwezi mmoja huu tunakamilisha na tunaenda kuanza kwa mchakato. Mheshimiwa Diwani, azeni kazi bana. Uliahidi kujenga kituo cha maafisa usafirishaji. Sahihi. Boda. So kituo ni mojawapo ya huu mchakato ambao nimesema wa hiyo Kimanga economic zone. Yes. Sasa kwa sababu boda huko vituo nicho kimoja ndo mnapanga kujenga. Sio kituo, ni mradi wao. Tunafungulia mradi ule mradi kwa ajili ni mradi wa kibiashara ambao utakuwa wanafanya service. Yani ni mradi ambao utakuwa unafanya service pikipiki zao pale. Lakini ile faida inayopatikana pale inaingia kwenye mfuko wao. Yani badala ya kutoka pale kwenda kwenye kufanya service huko mtaani ya pikipiki, anakuja kwenye hiyo mradi wao wale pale. Akifika pale anafanya service. Ile kama faida ilikuwa shilingi 1000 au 1500 ambayo angepata yule mtu ambaye alikuwa anafanya service kule, ile fedha inabaki kuwa ni faida yao kwenye mfuko wao. Kwa hiyo tukubaliana hivyo na huo mpango unaenda kuanza mara moja. Umezungumzia vivuko hivyo viwili ambavyo mmeshavikamilisha. Hali ya miundombinu ikoje katika kata yenu? Kata ya Kimanga, Bwana Salim, kusema kweli kuna miundombinu ni kilio kikubwa sana. Changamoto kubwa ya wananchi wa Kimanga ni miundombinu. Barabara ngapi zina lami au ngapi zina lami? Barabara Kimanga tuna almost kilomita 5 tu za lami. Kata nzima. Ni vipande tu vifupi tu vya lami ambavyo tumeweka tu mazingira ambayo ili magari yasisemeze ni mlima kidogo na nini hapa pale mjini, lakini kata nzima tuna barabara takriban 9 ambazo zina connect na kata nyingine. Barabara kubwa hizo za kuingia na kufungua Kimanga. Sasa zile barabara zote zina hali mbaya sana. Barabara changarawe, lakini zimekuwa na mabonde makubwa, mashimo makubwa, zina mifereji ambayo imebomoka, ina usimamizi na uangalizi wote. Kwa hiyo cha kwanza kabisa
tumeamua kupambana na miundombinu ya Kimanga. Na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kweli hichi kilio umekisikia, ametupatia miradi miwili mikubwa ya kuanzia ya DMDP ambapo tunakufungua barabara mbili za lami ambao DKI mkandarasi tayari kwa site. Tunafanya mchakato wa kulipa tu wale ambao wameingia barabarani, tulipe stake zao wafungue barabara tuweze kuweka barabara ya lami ambayo ni barabara ya kutoka Maji Chumvi kuelekea Chang'ombe. Tunakuwa kata ya jirani. Okay. Lakini kuna barabara nyingine inatoka Kimanga pale tunasema tunapita Savana tunaelekea Mwananchi. Okay. Tunaifungua, tunaweka lami, tunaweka taa mitaro za barabarani na taa zile alama, ni barabara ya kisasa kabisa. Kwa hiyo hizo fedha zilizotoka zinajenga barabara ngapi? Kwa sasa hivi ni barabara mbili. Kati hizo 9. Ziko tatu. Kuna nyingine inatoka Maji Chumvi kwenda Migombani. Okay. Ziko 3 ambazo ni mradi wa DMDP ambazo tunaenda kuanza mradi kabla ya mwezi wa 5. Tunaanza miradi mitatu. Lakini baada hapo ziko nyingine zipo kwenye phase zinazofuata. Lakini kubwa ni kufuatiliaji. Ndio changamoto kubwa ya ufuatiliaji. Ndio kazi kubwa hiyo kufanya. Kwa mimi nawaahidi wananchi wa kata Kimanga kwa kuwa wamekuwa na imani kubwa na mimi, na mimi nawaambia imani yao kwangu sintaiangusha. Nitafuatilia kile kitu ambacho nimewaahidi tutafanya, na niwaahidi ndani ya miaka 5 hii ya uongozi ambao nimewaomba wanipatie niwaongoze Kimanga mpya ambayo ndiyo falsafa yangu. Nitaenda kuwakabidhi Kimanga mpya ambayo nimewaambia nitawakabidhi. Kuna fursa gani huko tuje? Salim, karibu Kimanga kwa sababu Kimanga tuna mpango kama nilivyokuambia hivyo, tunafungua kitu zoni ya uchumi pale. Tufanya biashara nyingi pale Kimanga, ukija pale utapata nafasi kufanya biashara pale. Lakini vile vitu tunataka Kimanga tufanye biashara masaa 24 usiku na mchana. Kwa hiyo hii lengo tunataka tuimarishe ulinzi wakati wa Kimanga, sababu Kimanga yenyewe ina changamoto kubwa sana ya ulinzi. Hatuna kituo cha polisi Kimanga. Hakuna kituo cha polisi kabisa. Mnategemea polisi wapi sasa? Polisi jamii, lakini tuna polisi wetu kata na tunategemea kata za jirani. Tunategemea Stakishari, tunategemea Tabata shule pale na watusaidia sana, lakini si hatuna. Kwa hiyo tupo kwa mchakato tupate kituo chetu cha polisi, lakini kwa sasa hivi tunaimarisha sana ulinzi shirikishi kwa ajili ya kulinda kata yetu, ili zana yetu ile kufanya biashara usiku na mchana iendelee kutimia. Safi sana. Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.